Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Dam Hussein. Marekani inasema imefanya mashambulizi na kugonga shabaha 90 za kijeshi nchini Iran, huku Tehran ikilipiza kisasi kwa mashambulizi dhidi ya vituo vyake vya Kuwait na Bahrain. Jeshi la Marekani limesema kwamba mashambulizi ya hivi punde yamelenga katika maeneo 90 ya kijeshi kote Iran, huku kamandi kuu ya CENTCOM ikisema kuwa operesheni hiyo ilifuatia utekelezaji kwa mafanikio wa mashambulizi ya kukera yaliyotekelezwa usiku uliopita. Hata hivyo, jeshi hilo limesema kwamba mashambulizi hayo ni baada tu ya agizo la Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye alitangaza siku ya Jumatano kwamba usiku wa Alhamisi utakuwa usiku mchungu kwa Iran. Jeshi hilo limefanya mashambulizi katika maeneo ya kusini, lakini pia likifanya mashambulizi katika Bandar Abbas, lakini pia katika maeneo mengine katika nchi ya Iran. Hata hivyo, moja kati ya maeneo ambayo jeshi la Marekani limefanya mashambulizi ni pamoja na kuangusha mnara wa kuongoza meli katika mlango wa bahari wa Hormuz. Wa Iran wanasema kwamba mashambulizi hayo pia yaliweza kufanyika katika maeneo ya hospitali, jambo ambalo linadhihirisha namna ambavyo Marekani ilikuwa tayari kuua watu wasiokuwa na hatia, ikiwa ni pamoja na wagonjwa pamoja na watoto waliolazwa katika hospitali. Walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC walisema walijibu kwa kushambulia miundombinu ya vifaa katika vituo muhimu vya Marekani huko Kuwait na Bahrain. IRGC imeongeza kuwa mashambulizi hayo ni ya kulipa kisasi mashambulizi ya Marekani katika majimbo ya pwani ya kusini mwa Iran na kwenye madaraja katika majimbo ya mashariki ya nchi hiyo kuelekea Mashhad. Walinzi hao pia wanasema mashambulizi hayo ya Marekani yalilenga kufunika sherehe za mazishi ya kiongozi mkuu wa Iran aliyeuawa. Walinzi hao pia wanaonya kulipiza kisasi kutapanuka hadi katika kambi zaidi za Marekani iwapo mashambulizi yataendelea. Walinzi hao wamesema marudio yoyote ya mashambulizi ya Marekani yatasababisha majibu mapana zaidi, na kuonya kwamba kulipiza kisasi siku zijazo kutaenea katika kambi nyingine za kijeshi za Marekani katika eneo zima hadi pale kambi hizo zitakapokwisha zote. Kauli hiyo imekuja huku kukiwa na mvutano unaongezeka, ikiashiria utayari wa Tehran kupanua mwitiko wake wa kijeshi ikiwa mashambulizi zaidi yatatekelezwa dhidi yao. Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Kalibaf ameionya Marekani kwamba mlango wa bahari wa Hormuz utafunguliwa tu chini ya mipango ya Iran na sio kupitia vitisho vya Marekani, kufuatia wimbi jipya la mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Marekani bado haijajifunza kwamba uonevu na uvunjaji wa ahadi hauji tena bila gharama. Kalibaf aliandika kupitia ukurasa wa X, "Niseme wazi, ukishambulia utapigwa," alisema spika huyo wa bunge la Iran Mohammad Bagher Kalibaf. Aidha, ametoa onyo kwa Washington dhidi ya kujaribu kushinikiza Tehran juu ya lango la bahari la Hormuz ambalo linaonekana ndio sababu ya mvutano uliopo kati ya Marekani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kalibaf anasema mlango wa bahari wa Hormuz utafunguliwa tu chini ya mipango ya Iran na sio vitisho vya Amerika, alisema, na kuongeza kuwa usijizungushe bila sababu, utazama katika lango la Hormuz. Matamshi hayo yametolewa baada ya vyombo vya habari vya Iran kuripoti wimbi jipya la mashambulizi ya Marekani mwishoni mwa Jumatano, yakilenga maeneo kadhaa kusini na kusini mashariki mwa Iran. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ilisema vikosi vyake vilifanya mashambulizi hayo ya ziada yenye lengo la kudhalilisha zaidi uwezo wa Iran na kutishia uhuru wa usafiri wa majini katika mlango wa bahari wa Hormuz. Wakati huo, walinzi wa mapinduzi ya Iran wameonya kwamba marudio yoyote ya mashambulizi ya Marekani yatasababisha majibu mapana zaidi na zaidi. Wamesema watalipiza kisasi na jambo hili litaeneza hadi vituo vingine vya Amerika katika eneo lote ikiwa Washington itaanzisha mashambulizi mengi zaidi. Endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili ujue ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu.